Allah, ilaha illallahu. Ashhadu. Anna Muhammadan. Rasulullah. Nakiri kwa moyo. Na kusema kwa ulimi wangu. Na ulimi wangu. Ya kwamba. Mwenyezi Mungu. Ni mmoja tu. Hakuza. Wala. Hakuzaliwa. Anashuhudia ya kwamba. Muhammadi. Ni mtume. Wa Mwenyezi Mungu. Mtume wa Mwenyezi Mungu. Najua ndugu zangu wajaluo Kiswahili yao kidogo inapitana. Sinajua mahali pa wanatia C badala ya Z. Sema nakiri ya kwamba Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa Waisraeli. Shagali hapa mimi nacheka ile Kiswahili unajua kule kwetu Mombasa tofauti Kiswahili na hiki cha huku. Unaona huruma shile ndo wale kwa mitihani. Sema shilingi na kuna shilingi sasa unajua ile shilingi mimi ndio nafurahi sana. Kenya shilingi. Sawa rafiki yangu sasa. Kijina. Tunamaliza inshallah. Sema nakiri ya kwamba Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa Waisraeli. Yesu si Mungu wala si mtoto wa Mungu. Nimekiri na kuamini. Haya basi tosha. Jina unapenda jina gani? Maanake katika Uislamu kuna majina mazuri. Kuna Hassan maanake mtu mwema, Rashid ni kiongozi, Salim maanake amani, kuna Ramadhani, kuna Qasim, kuna Hussein, Zakaria. Wewe ungependa jina gani zuri? Muhammad ndio umechagua wewe? Chakibili. Allahu Akbar. Amechagua jina Muhammad, jina kubwa kabisa. Kwa hivyo karibu katika Uislamu, hii ndio dini ya haki. Ile zile kule ni magumashi. Watu wanatafuta kula kule. Dini ya kweli ya haki, toba zako zitakubaliwa ni hapo. Kwa hivyo karibu, tutapanga mpango mzuri sana wewe kujua dini. Wassalamu alaykum.